na wewe. Na wewe. Nimekuambia usini point. Na kupoint jinasikia uchungu. Nimekuambia. Wewe. Mimi niache. Unataka kunipigia nini? Wewe niache. Niache kama mimi unatoka. Sikiza nikwambie. Mimi kukuongelesha wewe ndio huko unatoka. Wewe ndio unatoka hapa. Wewe ndio wewe utavunja huyu mama. Utavunja huyu mama. Enda, enda. Mimi Lydia ndio ume amekutafutia bibi. Na wewe naye tu umekubali umekaa hapo hivi umesikiliza. Bibi atanitafutia. Amnako tu advice. Na bibi muhimu. Bibi naye. Saini wakati mvua inanyesha badala mpange vile mnajenga nyumba wana vile iko inabomoka mnapanga vile unamtafutia bibi nyumba mimi ndio nijenge ama wewe ujenge wewe ndio ulijenga wewe kwa nini umeacha ikabomoka so, uende ukanyage matope kuja na wewe si unikanyagie ni kuone kama mimi nikanyage mimi nikanyage alafu sasa mimi nikanyage matope wewe ukanyage hata nakuambia hapana ataka This land, it has been properly cultivated. I think, it has been properly plowed. It's just about time we start doing planting. As you can see, the weather is doing its thing. This is now our favorite time, our favorite period. We as farmers here in the village, we love when the rains are, we love this kind of season or this kind of period where we have rains, especially not just the light rains, but heavy rains. So as you can see, the weather is a bit gay. It has just stopped raining some few minutes ago. And by the way, it's early in the morning. It's around 7 a.m. And today, it is really a blessed day for us because, we are Christians. I am a Christian personally, and rain usually signifies blessings. So, guys, I guess this is not this is out of order. It's not etiquette for me to just start talking to you guys without even introducing myself or introducing our show of today. This is Culture Hub TV, your number one online TV. And guys, as you can see, I am your favorite village boy, of course, presenter Dante. And as you can see, I am in my land. I am in my farm. I am just trying to stroll while brushing my teeth using this natural toothbrush. And earlier, someone was plowing here for me. We were helping each other. Over there, I have already planted something. And now here, where I've planted these blue gums, is what I'm still thinking of what I will do. But yes, it's a beautiful land. And this is our normal village shenanigans. I don't know how you will call it, but I would love to use the name shenanigans because we have a lot of dramas right here. We have a lot of misconducts. Yeah, I guess. Yes, because in our previous episode, for you, if you watched it, we really had a lot of dramas here. My alleged spouse, or who's to be my or my fiance, she had a lot of troubles with my mother because they don't seem to get along due to some reasons or due to some personal interests. My mom thinks the lady, she's more urban and she does not follow our ways.
here in the village, and my fiance thinks that my mom, she's a bit old-fashioned and she's judgmental, and her thinking is not well. And so that brings about arguments every now and then. And by the way, to one of my subscribers, I have just forgotten your name, sadly, but I know you, and I really love your comment, because you just say that what did you say? I'm trying to remember the actual words, but okay, let me not use the actual words. But you say that keeping two women in same place is like putting two poisons in the same pot, which might result to something to a very big explosion, a very huge explosion. And yes, that's what I'm experiencing right here in my compound, in my own house. Whatever is happening there is a huge explosion. But anyway, guys, I have taken my toothbrush, because that's the ultimate thing that I went here to do, and also to look if the rains really, if the waters really got down to the soil. And yes, I am certain that we can now start planting. And so let me go back to where my poisons are. Let me go back to where my to where by the way, over there is where I get peace. Here it's something else. But anyway, I cannot run away from what's meant for me. I'll just have to go back, see today what's there for us. And maybe, yes. So, as you can see, my Uri. She's my favorite mother. And allegedly an enemy of my fiance. But yes, here we are. So, yes, guys, let's see how today turns out. Uko lakini mzima mama? Mimi ni mzima baba. Ah. Ulala vizuri. Ulala vizuri mtoto yangu. Mm. Eh. Mvua ijakuwa sumbua? Ah, ijani sumbua, lakini usiku kulinyesha tu usiku yote. Mm. Eh, lakini mimi nilala tu mzuri. Haya. Eh. Ja mimi, wewe Lilian, usaidie maji na ya kuosha. Kama itabidi tena tubome nyumba tena. Nyumba? Mm. Ama ina, iko tu safi. Nyumba? Mm. Inatakikana hata mjenge nyumba ingine. Yeah. Inatakikana sasa ka nyumba kadoka haka, inatakikana mjenge nyumba ingine. Mm-hmm. Hii kitu ya aibu. Esa. Esa hii mkikaa na mchana yangu inatakikana mkae mahali pazuri. Mm-hmm. Musikae mahali kama hapa. Esa ndi hakuna. Esa papa mtatafuta. Mm. E. Hey, wacha tulimelimeko hii mwaka. Eh. Hey. Pesa ikikuja. Mungu atambariki. Eh. Hey. Na sasa Lilian wewe na yeye. Sasa chai ndio watu tutakunywa saa ngapi? Mimi njenye niko nasikia. Tangu niamke niende kwa shamba huko chini paka saa hizi umeweka mama na njaa. Hmm. Sasa mama unaendeleaje? Ah, mimi naendelea poa mtoto yangu. Mhm. Wana mimi na nimeamka mzima. Mhm. Nimekaa hata mzuri. Sasa sijui wewe umekaa namna gani. Msichana yangu vile tulikuwa siku ile umekaa vizuri ama pata mnasosana? Hata mimi naendelea vizuri. Sasa huyu ulimwambia akiweka ugali asikii, yani msichana mimi hata sijui kabisa. Umuelewi? Mimi simuelewi sababu. Mhm. Mimi najua watu kugombana wanagombana. Watu wanakosana. Lakini sasa mtu mwenye wanasema hii badala afate anarudia.
Hata nimeona mwingine venye nafanyanga hivi tukirekodi tukiweka watu wakiona. Mm. Kuna mtu amekuwa anasema ati mimi na wewe ni kama tunapendeleana. Mm. Ati tunachukia huyu msichana. Hakuna. Huyu msichana hakuna mtu mwenye anamchukia. Mm. Siku ile si tulikuwa tumekaa tu na yeye hata akaniomba msamaha nikasema nimekusamea. Mm. Na sasa kumeendaje tena maneno mengine? Mm. Ati huyo naye anasema ati wewe na yeye msikie pale pamoja. Hapana, inatakikana tukae pale pamoja. Mimi nilimwambia wewe ni mtoto yangu. Mm. Sasa hii tukikaa tunakaa tunakula sahani moja. Mm. Sasa kama amekataa mimi nitamsaidia namna gani? Eh. Mm. Oh, lakini mimi sioni shida ati watu wanasema ati hufai kuishi na mama yako. Ati mama unamjengea mbali ati ndio ukae na bibi. Unaona? Bure mama wanavunjanga ndoa. Hakuna kuvunja ndoa, si umeona? Mm. Sasa hii nyinyi ni watoto yangu. Sasa mimi nakuvunjia ndoa ndio ukae namna gani? Yenyewe. Mm. Mimi nikisema sasa hii watoto wakikua inatakikana mtoto kama anakuwa akimea ndefu inatakikana akue na boma. Yeah. Eh, ama nafai kwa hiyo. Inatakikana ukule. Mm-hmm. Hata mimi saa zingine nikichoka. Mm-hmm. na nyinyi mkipika simu mtanipatia mimi nikule. Takupa. Mm. Mimi siwezi funjia wewe boma yangu mtoto yangu. Mm. Watu tu wako na lakini acha tungoje nione chai yake lakini huyo mwana ino. Aha, nani? Ako anasumbua na sasa unajua hata mimi mwenyewe. Mm. Kulia huruma. Mimi sasa sio unaanga chakula zenye napika hapa hata miezi hii. Hiyo chakula mimi tainipendezi. Kuku azilishi sasa yeye ni kukaa tu kwa boma hapa mimi ndio tena niangaike nje nirudi tena. Mara hoja kumwangaika roho cha kumrerera aliye. Mm. Mm. Lakini mimi nafikiria ni kama nitatafuta kwa mtu mwingine. Mimi naona sijui kama ni mzuri lakini mimi naona nikiweza hata tafuta hata wafua wili. Sijui kama kitu ni mzuri lakini naona nifanye. Hao ni papa si haile mama si kama lesu mwara omwa kumwene. Ni dawa unafanya namna gani? Unaamua kwa mwenyewe. Kama amekataa kukupigia na wewe unapika plan pia unaangalia bibi mwingine si hata si tuko wawili. Hmm? Tuko wawili kama wewe atakataa kukupiga na utaenda huku utakula. Hmm. Ama shamba shamba ndio kubwa mimi naeka nyumba pale. Mm. Huko nyumba nyingine. Okay. Na mwingine yake huko mimi hata ni sababu sasa yeye kama anashinda tu akisema oh watoto na mimi mwenyewe niko nateseka. Mm. Unaona chakula ya watoto kando. Mimi nilimwambia tu mizuri kama mama unaona. Mm. Kazi ya bwana ni kushikilia tumbo ya bwana. Mm. Mm. Bwana hakuna dawa nyingine. Dawa ya bwana ni kuamka asubuhi kumpikia chakula. Mm. Si nilimwambia mboga akikula anabakisha. Mhm. Mm, wewe sasa hii uwezi kula ugali yenye imelala. Mhm. Mm. Yeah, mimi sasa na wewe uwezi tafuta kwa mtu. Mimi ni wewe ndio unajua umekaa kwa kijiji. Baba sema kijiji mnao kuimira nyana kuimira mkhana nje mungu mu mundu avele khale. Oje mungu mu mundu waje wa imo mkhana. Mara warero mwana wo. Ndinono soleho ndo mundu. Aliyo bakhana bakhira basakusibara kuno bakhana bakhira bali nende mujingo bachabwe. Mm. Manya bakhana balani bo mwakana na busabana bakha basasi babwe ishimatawe mwakana nane kecha kola buna kunani. Mm. Afadali waje wabukura mwipoma ni morarawa ali monende mawe. Mm-hmm. E. Sasa huyo anava vizuri. Ye ne baba vili so muti maniata. Mm-hmm. E. Na huyo kazi atafanya vizuri kupika hapa mimi amanyire kumuteha amanyire bulisindu kuli mama nyina hata kimio ga amanyire kubya hata hapa kama pondi eh. Mm. Na anakuva unaona manyo huyo anavaa baba muko anapita hapa mavazi no kama hapo ne chingwe ndio sifefuaranga chinongita befuara chingwe chinde chili nende ishi manono no na mugambire ka haire khola khuriene waganagana abonele kuwa sine kefuara chingwe chinde ine yesikefuara. Mm. Mm. So our viewers, what I'm talking here to mom, you can clearly see her speaking in vernacular. I'm just trying to buy an option of maybe getting a second wife, you know, because Lillian, she's not getting on well with mom, not just mom, but I
I think she's not responsible enough in terms of her responsibility in the compound. She's not someone that I can clearly mandate her to run this family, because to me she's a bit lazy, she's a bit, I don't know how I should put it, but she's not someone reliable. So I'm just thinking of getting a second wife. And mom, she's been speaking in vernacular because, by the way, Lillian has just gone inside the house, and so she's trying to speak in vernacular so that she doesn't understand what you're talking about. But mom, she's just saying that she has seen some girl somewhere, and she thinks might do well for me. She can be reliable, and so I guess this is the conversation that I will love to engage with mom, to see where it ends, to see if I can pull that potentially. By the way, I'm an African man, and polygamy is not an issue. My dad is a polygamous man. He has two wives. Mom mentioned that earlier. There are two of them. And so I don't think if it's a bad thing if I also follow his footsteps. As long as I can manage, I have a huge land where I can build another house over there. And Lillian stays here with the children, like she says. What do you think? Our viewers, kindly tell me, what do you think? No, ma'am. Pap. Huu msichana anatoka wapi mwenye wanasema? Huu msichana ako tu hapa. Eh. Hapo, karibu tu. Karibu tu hapa. Eh. Utamuleta hako ni muone, na sasa tutafanyaje ndio huyu asijue. Unajua sitaki ajue kwanza. Atatusumbua hapa, tutaweza kwenda. Kusumbua kuna unaona. Mm. Tutamwambia tu mimi akikuja mimi nitasema huyu ni mtoto yangu. Eh. Uh-huh. Mimi mtoto yangu anatoka kwa dada yangu. Uh-huh. Na yeye atajua. Nataka nimuone sana. Mm. Na kuweko pia sura mzuri. Ah, mimi siwezi chagua mtu mbaya baba. Eh, wewe sura mzuri mimi naweza kuchagulia mtu mbaya. Unajua nyinyi mnajibu cha ligi, jibu naangalia tabia. Hapana, unaangalia miguu, unaangalia shape ya msichana. Eh, kama anatembea. Sasa kama unaangalia shape kama ya msichana yangu huyu. Eh. Ama ndio. Shape mzuri kishogo. Eh. Na Lillian, wewe uliacha moto huku hivi tena na huyu si tutakula hapa kweli? Sisi hapa si tutakula kweli? Wewe lazima tu watu wakae na njaa hapa. Guys, this lady, she is stubborn. She is, trust me you. She is very stubborn. I can't have peace in my own home, in my own house. I cannot eat the way I am supposed to eat. I am even regretting bringing her here, because now, at first I was just doing my farming, doing my looking after my kettles, and my cousins would cook for me, or sometimes I would even cook for myself. Now, for me to just take something, to just eat something, it's a problem here. Bado sijui sahihi yako anavutana na nini. Mimi mtu tu nitafute mtu mwenye atakuwa ananipikia ugali. Mimi hii mambo siwezi. Unaona baba? Mm. Mtu sambuli inatakana kumweka mwenzake ndiye akuwe na akili. Hivyo ndio tuko tunafanya. Inatakikana? Oh, hakuna kupembele sana. So niweke chai wewe. Sasa ukiweka hizi chini hapa na uende. Akuitia bibi mwenye anakutafutia kuweke chai. Mimi siwezi weka chai na unatafutiwa bibi. Kwani mimi si bibi kwa hii boma? Eh? Yaani unaniambia ati nimtafutie? Inatakikana saa. Wewe umesikia? Umesikia? Wewe umetusikia? Hapana, uchanja yako wewe peleka huko. Acha huyo bibi akuje kuweke chai. Hiyo ujinga. Acha usije kuchunga. Akuja kutuchungia. Hapana, inatakikana ujichunge. Mamako ni mbaya, bali nakupea advice. Usiniambie kwa hivyo. Muhimu wewe amekupea advice kiasi gani? Nini? Wewe hapo umepewa advice kiasi gani? Mavazi wamekwambia nini? Chakula wamekwambia aje? Mambo na mavazi nilisema nitachange. Sijakuwa na affordable money ya kununua nguo mzuri. Mama usiniangalie wewe message mujinga. Affordable money ya kununua nguo mzuri. Manguo zenye zimejoka hii nyumba unasema mtoto yangu acha kununulia yako nguo tangu kuja hapa. Yaani umekaa na mama, mna discuss vile msichana mzuri anapitanga hapa vile ako na nguo mzuri, vile mtanidanganya ati ni uko. Uko gani hiyo? Unaona sasa waje ni kwa. Waje sasa na wewe mimi sitabishana. Waje sasa mimi nikuambie ukweli. Mtoto yangu ataoa bibi akuja amjenge hapo. Niko najenga nyumba. Eh, ukitaka kujiua ujiue. Jenga nibomoe.
Utabomwaje? Nitabomwa ama nichome hiyo nyumba. Hata mimi nitaweka huyo msichana atakutandika. Nichome ama nichome hiyo nyumba. Hakuna. Mimi nimejikaza hapa. Umejikaza na nini? Wanatafuta sponsor. Na mimi nimejikaza hapa nimetulia na mume wangu alafu anasema nitafuta mke mwingine. Wewe umetulia chakula zikuli. Ini ni Harry wenye wanatafuta sponsor na mimi. Ni maji ya kukunywa ama ni chai? Na chai uko. Na chai hata unakula bure. Na nakula bure. Wacha huyu mwanamke mwingine mwenye mama anakutafutia akuletee escort. Unaona mboga iko. Mamako mimi nafikiria mnapanga vile mnataka hii January mnataka mpande mahindi vile mtajenga nyumba mzuri. Mamako anakufundisha vile utaoa bibi mwingine. Oleka. Oleka ama ana hawezi oleka. Ana watu bibi mwingine aleta hapa. Hii shamba ni yangu. Kwa nani mimi sikubali. Utakubali. Mama sikubali. Utakubali. Mafasi kama uje usipochenja hata manguo hakuna. Mimi nakwataza. Unang'ang'ana namna gani? Wewe unapika mama ama sipiki? Wewe unakula ugali unamaliza. Kianga tu makosa. Hakuna. Ulete tu hapa. Mimi ndio. Okay. Guys, so guys, here it is, eh? You know, it's not funny, eh? By the way, I'm sorry. When I am angry, I laugh. Forgive me for that. But this lady, she's just pointing at me. You know, do you know how that is very disrespectful? Lillian, unanipoint mimi kidole. Wacha nikwambie. Wewe umekubali tu kusikiliza maneno ya mama akikukondia. Na huko unaongea bado ukinipoint mimi. Na wewe. Nimekuambia usinipoint. Nakupoint jinasikia uchungu. Wewe. Mimi niache. Unataka kunipigia nini? Wewe niache. Niache. Na mama unatoka. Sikiliza nikwambie. Mimi kukuongelesha wewe ndio huko unatoka. Wewe ndio utatoka hapa. Wewe ndio wewe utavunja huyu mama. Utavunja huyu mama. Enda. Mimi Lillian, utavunja huyu mama. Unafukuza kwa boma yangu. Unafukuza mainja. Unafukuza kwa boma yangu. Mama kuja hapa. Kuja mama. Yeye ndiye yako anaenda. Wewe ndio huko unaenda. Wewe ndio umenisikia. Lillian. Viti ya mama yangu. Wewe. Yana anafukuza kwa boma yangu. Weka hiyo vitu hapo. Wewe unafukuza kwa boma yangu. Anakufukuza muende wapi? Shamba hii ya mzee yangu. Chukua vitu yako. Lilia, siwendi. Mama chetu aende. Wewe ndio uko unaenda. Mama kwa hiyo boma kwa anafanya. Mimi naishi. Wewe ndio uko unaenda. Mimi naishi. Wewe ndio uko unaenda. Wewe ndio unaenda. Ingia huko ndani tafuta vitu yako uondoke. Mama ndio yako anaenda. Kwa boma yangu mimi. Unataka kupigana na mama yangu. Kwa boma yangu Yesu kunifukuza. Na hiyo ni tabia gani unashika mama yangu unataka kumpiga? Unanipiga mbele ya mtoto yangu. Huko unaenda. Huko unaenda. Mama unamtafutia. Huko unaenda. Utamtafutia. Mimi mwenye anavaa nguo mrefu. Kwani mimi na huyo bibi tunashindania nini? Mama vazi. Unaenda. Na nimekuwa hivi tia kuongea ukipoint mimi nitakuweka coffee wewe. Ngoja kwanza niweke hapa kwanza. Msiana guys. Msiana. Si unaona? Si unaona baba? Si nilikwambia huyo hata atakuua. Huyo ataniua huyo. Huyo atakuua. Na hata ataniua mimi. Utafanya hivi wewe uwekea hata mamangu sumu kwa chakula. Hata vipi machakula yako sioni kama nitakula hapa. Usikule. Huyu atafanya mambo hapa. Siendi. Hakuna. Tuwezi kaa na mama kila siku tu ni ugomvi, ugomvi, ugomvi. Na ugomvi natoka wapi? Nibadilishe dressing code. Juu sijabadilisha ndio ume amekutafutia bibi. Na wewe naye tu umekubali umekaa hapo hivi umesikiliza. Bibi atanitafutia. Amnako tu advice nyingine muhimu. Bibi naye. Saini wakati mvua inanyesha badala mpange vile mnajenga nyumba wana vile iko inabomoka mnapanga vile unamtafutia bibi. Nyumba mimi ndio nijenge ama wewe ujenge? Wewe ndio ulijenga. Wewe kwa nini umeacha ikabomoka? Na kwa nini uende ukanyage matope ukuje ukome? Na wewe usinikanyage ni uone kama mimi nikanyage. Mimi nikanyage. Alafu sasa mimi nikanyage matope ukanyage. Hata nakuambia hapana ataka. Hiyo ndampeleka tu kwa mganga. Hakuna kwa mganga mgani? Mganga na huko wewe ndio utajeroga. Na wewe ndio mganga. Wewe ndio mganga. Hata mganga hata walisema ati yako sendi. Huyu hata ni kama ataka. Si mganga alisema ati yako tuomia na ati unapeleka shilingi 200. Wenda. Hakuna. Itasimama. Haiwezi. Na usichekecheke. Hata mimi najua mganga. Yaani wewe utaniambia nini kwa boma yangu? Ona huyu mtoto mjinga huyu. Wewe usiniambia kwa boma yangu vitu ya ujinga. Huyu hata asikusumbue mama huyu. Wajameni. Ati mganga ako sendomiano. Ako sendomiano ukienda shilingi 200 na unamwangalia kwa kio. Huyo sasa tuko tunaenda huyu. Ati ujaribu kumroga mama yangu utaona. Wewe utaenda unamwangalia kwa kio. Kwa kio. Kwa kio shilingi 200. Lillian. Hii kwa mara ya mwanzo. Lillian. Ku point mama yangu. Tena bwana yangu ajanionyesha yako kidole kwa mimi mwenyezi yeye onyesha hata mama yangu kidole wewe. Wewe naisha leo hii. Kijana yangu anaonyesha mama yako kidole. Yeye aishi.
Itaisha huko unaenda kuisha naye inaisha. Itaisha, utaenda. Inaishia hapa kama umeondoka. Utaisha kama wewe umeenda. Mimi na yeye. Na huyu mama ndiye. Na hii mama ni yangu. Mimi nimebaki na yangu. Hii ni yangu ya mzee yangu. Unataka mama amunjike. Mimi aliniajia boma yangu. Mimi sijaiona mama mkwe kama wewe. Hauna advice nzuri kwa kijana yako. Mimi niko na advice nzuri sana. Kijana yako amekaa anasikiliza. Sina tatizo anasikiliza. Kwa sababu umenishinda, kelele sitaki. Unaona hizi kelele? Sisi hadi wewe kulala, yani unalalanga ukiangalia hivi nguzo. Nguzo. Mwanamke mgani huyo? Mwa siku kwa nene ngoro kumwana wase bulinyanga bulinyanga sa anerata. Ne wako na wanaga wanera buna jimba ambalalo. Omwana yuna mwana. Unamuza yanga wanera. Bona. Kake khara. Bulinyanga kumuna bulinyanga kumuna omuka sisi mudomo mudomo au mita wewe na hiki kichwa chako na ndakuli na usindirikie mdomo takutandikia hapa usinipige mimi haya wezi mimi niko na vijana ananipiga na mimi kukupiga mama uwezi nipiga wewe enda enda huko na mdomo yako hiyo siwezi kupiga jia mama yangu ili vitu gani huyu mtoto wako anafanya ile wewe umsichana na kwa wewe Lilian Lilian twende wewe Lilian stoki hapa. Unaenda. Asiwezi. Kuna kitu kama hiyo. Sasa unanifukuza mbele ya mtoto wangu. Siwezi enda. Eh, naoko pamoja. Enda, hii mzigo chukua enda. Asiwezi. Kwa hii boma. Enda. Baba mhasikandi maneno lolelele. Hapana, tawe mai. Mtoto, mimi sijataka hii mambo ifikie hapa. Sasa mko mnaniaibisha kwa majirani. Nimekukataza Lilian hii vitu ya kuletea yangu kwa majirani. Wewe unakuwa na tabia gani? Kuja. Acha na mimi. Acha na mimi. Acha na mimi. Hebu enda huko. Mtoto anakuwa na tabia gani? Sasa angalia kwa majirani vitu yenye huko unanifanyia. Mai, mai njoo huko. Twende nyumbani. Twende nyumbani. Bora huko mwana, ile bado. Umbra na kuanga na tabia. Huyu Lilian anampenda kuniibisha. Sasa njata? Wewe ndio huko unaenda, umenisikia Lilian? Aha, nywe chai. Ako anakunywa chai? Asikunywa. Chai ya nani? Mnaenda. Hiyo sukari wewe ndio ulinunua. Naenda namna gani? Uona hapa. Kaa huko ndani. Huko unaniibisha kwa majirani aje. Ujaribu kutoka hapa. Hey, my. So guys, things have escalated here. As you can see, villagers over there, they are just looking at me. Because now Lilian, she's now unstoppable. She has taken my mother's clothes, gone and thrown them there. She's pushing her away. She doesn't want to see her here. And I don't know what to do. I really don't know what to do. And by the way, I have now started believing what... one of my favorite subscribers just commented saying that keeping two women is like keeping two poisoners in the same pot. Guys, I am not in good health. I am not in good shape. I am very angry with this kind of behavior. Kwani what's hard? Can they just understand each other? Can they? I really don't know. And guys, I guess, hey, just cut this video. I guess that's it. That's it. Just make sure you subscribe, like, and comment on our pages. That's just it. Let me deal with Lilian so that you guys, next time when we meet, I don't want to be accused of any violence or anything. And I have just tried to control myself, but this is so much disrespect. Please, kindly, just end this video. Well, Lilian, kuja hapa. Wewe sasa leo ndio uko unanijua. Umenisikia? Unanifanyia hivyo gani hizi? Lakini mama si amekuwa na ku advice wewe bibi mwingine. Si amekuwa na ku advice. Mama si umekuwa na advice kijana kwa wewe bibi. Sasa sasa tena unaniita namna gani na unataka kunifukuza kwa boma yangu? Hakuna. Hii boma ni yangu, kwa nini unanifukuza kwa boma? Hapana mama, uende tu maybe. Siwezi. Siwezi enda. Kama tunakaa in peace. Siwezi. Wewe unafanya hii boma tu. Hakuna. Hiyo nimekukataza. Hii boma ni yangu. Mama hili tu. Wewe mtoto wangu bibi anaweza ukalia chapati unifukuza kwa boma yangu. Fikiria tu. Mimi mam, si eti amenikalia chapati. Hii tabia ndio spendi. Mimi lakini bibi mwingine wanaleta. Niko naleta. Bibi sasa tumemaliza hata ndiye amesababisha. Kama hapo senti tuamiana mimi nitafukuza wewe. Nitakata mguu. Kama mwanangu hizi kazi, nitakata mguu. Nimekukataza kupoint mama yangu vidole na miguu. Yako na makono hata. Unataka nikupige mwende munishtaki ati napiga wanawake. Si ndio? Wewe huwezi kunitoa kwa boma yangu. Vidole nimekukataza kupoint. Jaribu nipige. Mimi hata msichana nini akikuja tu hapa nakata. Vitu ya kupoint. Nimeacha. Nimeacha lakini I don't want to slap this lady. I'm not a violent man. Nimekukataza. Ona huyu mama ako na kiburi huyu. Huyu mama ako na kiburi, kwani unirika yako? Unirika yako? Unirika yako?
Ati huyu mama kuna kiburi. Mimi nimekuza kwa nasumbua sana. Mimi nimesalia wewe bwana tena unakaa kwa bwana. Ati mama kuna kiburi. Na hapo umekatalia kwa nini? Na siwende. Kama unajua. Na hapo umekatalia kwa nini? Kazi ni kukata na mama yake. Hakuna, huyu ni mtoto yangu inatakana ni mtoto yangu. Wewe kwenda huko. Jiendi ananipigia nini anafanya? Ati anasema nilikuwa na kiburi. Mimi nilikuwa na kiburi hata nilikuwa nimeamka ndio bwana akanijia. Is this how you speak to your mother-in-law guys? Mimi siwezi rekebisha mimi saa hii ni mama mzee. Angalia iko kwa for those of you saying na wewe hii umenyoa hii umenyoa aje peleka huko umenyoa wewe mwanaume hakuna ukora wewe peleka huko mimi nimekukataza siwezi toka kwa mama yangu and you wewe naye by the way nimekwambia kata hii video hakuna usikate wacha tu yende yende umeone mama ni mbaya na kijana wake usikate mimi mbaya namna gani record tu video iende through. Hakuna, wewe kuna tabia mbaya, hata mzazi yako kuna mbaya sana. Goodbye. What I'm going to do to this lady? Only God knows. Bye bye, goodbye. Ulikulea mbaya sana.